Jina la barabara ya Mbagathi hapa jijini Nairobi limebadilishwa na kuitwa barabara ya Raila Odinga. Bunge la Taifa lilipitisha mswada kubadilisha jina la barabara hiyo chini ya mswada uliowasilishwa na kiranja wa Chache Peter Imwatok. Kiongozi wa Chache katika bunge hilo Moses Ogeto anasema taratibu za kubadilisha majina ya barabara huamuliwa na bunge. Kulingana naye, njia iliyofuatwa kuipata barabara ya Dikdik jina la Francis Atoli haikuwa sahihi. Tumetoka huko yote hiyo wamefunika. Kwanza huko juu wamefunika.